Mimi niko hapa brother afe na anaitwa Oscar mwenyewe. Lakini mazishi ya afe imekawia kidogo kwa sababu hii mambo ya serikali ya maandamano, lakini hiyo sio shida. Hapo hakuna ngori sana. But uliona hao watu walienda Mombasa. Kwanza Debra alienda Mombasa huko ati wanaendea mtoto wenyewe walimpata sikatai, lakini nimeona watu wakiongea huko. Bado watu wananiita mchawi, wanani confuse, sijui mimi si fei, ni brother yake fei, sister yangu alihaga, lakini ndio tunaenda mazishi. Nitaenda mimi mwenyewe, lazima nikuwa hapo mazishi nihakikishe sister yangu amezikwa vizuri kabisa kabisa linafaa. Lakini Mungu akisaidia, mimi ni nani? Watu hawataki kunichangia nipate kitu ya kondogo ninunue hata sinaelewa. Lakini ni sawa tu, mliona vile Debra huko kwa ocean vile alifanyika, anakunywa maji mpaka anakanyanga tumbo natoka. Debra mwenyewe nilimuonya, na ameenda huko ocean. Ameenda huko ocean, Debra mwenyewe anakunywa maji, anaingia anajifanya anajua kuswim. Anajua kuswim. Oh. Simwambie Debra kuswim si ya kila mtu. Anishamwambia Debra hizi vitu anafanyanga za zingine. Nimwambie vizuri akuja ambe msamaha. Mimi ni mtu mzuri, nitamsamehe. Hata akitaka kurudiana yule mzee wake Churchill, wanasemanga eti alikuanga na sister yangu Fei before akufe, before aende zake. Ni sawa tu kama walikuwa pamoja. Sijui kwa nini Churchill anahangaika hivyo. Churchill anafaa, mimi ningemwadvise kama mwanaume mwenzake, ningemwambia atafute mwanamke mwingine, bibi mwingine, yani aoe bibi fresh. Si kushinda ati unaomba mtu msamaha mrudiane. Mtu kama akutaki hata mkirudiana. Sasa unaona wewe sahi Debra ataki Chache, na Chache anashindia kitu moja, ati naomba msamaha, unisamee, turudiane, tushapata mtoto, mtoto ameonekana, turudiane bibi yangu, tukae zamani vile tulikuwa tunaishi. Mimi na akili zangu, yani unishinda ukimwa mwanamke msamaha kila siku daily, yani asubuhi unamwomba msamaha, mchana unamwomba msamaha, jioni unamwomba msamaha, hata ukuli sapa, mchana ukuli lunch, unafikiria tu kitu moja, Debra. Kwani Debra amemshikia mitigana ama amemfanyia nini? Shwali. Huyu jamaa anaitwa Churchill, bado namtafuta. Nitamtafuta nimuone by the way. Naambia Fiela nitafutie Churchill. Hata kama nitakutana naye hapo kwake, kwa sababu najua ni mali safe. Asiongope. Mimi nitatafuta huyo jamaa anaitwa Churchill. Huyo jamaa mrefu huyo. Huyo alikuanga na sister yangu huyo. Ni wengine na 1, 2, 3 kwa sababu hii mambo imekuwa too much. Nimwambie vizuri, achi kushinda ati anaomba msamaha. Jamaa hata hakuna breakfast. Unaona vile anaendelea kuwa tu. Acha nisiongee mbele hapo kwa sababu jamaa anaendelea tu kuslim. Kama ni slim possible. Ki asubuhi anafikiria tu Debra. Hata kama ni mtoto, mimi naenda tu kuvisit, naona mtoto namsalimia. Nasalimia Debra, nasalimia mtoto, anawambia siku njema basi. Lakini sikushinda ati nikiomba kila time msamaha. Ameomba msamaha siku ngapi? Ameomba msamaha kutoka waende coast wapate mtoto. Sasa hiyo anaomba msamaha bado. Hebu nimalize mazishi ndio niende nitafute huyu jamaa ndio Churchill, kwa sababu niko sure nitampata. Hata kama wajatoka Mombasa, hata kama wametoka, nitamtafuta mahali yako.
hii Kenya ni kubwa lakini si kubwa bidhe, si kubwa kwa sababu iko na president mmoja. Ingekuwa kama USA ingekuwa kubwa, lakini si kubwa hii Kenya. Nitamtafuta Churchill ndio nimwambie, hata sijui ingewezekana afike. Hata Mungu angemtabiria, sijui ni Mungu ama ni mababu ama ni nini, chenye ingemtabiria Churchill afike kwa hii mazishi ndio tuonane. Sijui mimi ningependa kuongea na Churchill kidogo, nimwambie bro, hii mambo ya kushinda, unajua ni kama ni brother yangu, yani kama brother kwa sababu alikuwa na sister yangu. Hiyo unajua fini sister yangu, Churchill alikuwa na sister yangu. Sasa nafanya mvute bro kwa sababu hii mambo ni too much. Mimi namwambia kama ni mtoto wake anataka, ni sawa, mtoto akifikisha 18 years atakuwa ana make decision yake sasa, kwa sababu ni mtu mkubwa, ni grown up, ako 18 sasa. Atakuwa anasema mimi naweza kwa daddy ama naweza kwa mom. Akiamua aende kwa Debra ni sawa, akiamua aende kwa Chachi ni sawa. Lakini saa hii naambia Chachi aende pale atafute kama msichana kayoyo, yani kamtu, hata kama kanarusha nini hivi, eh, kamtu yani ka smart tu, si ile kienyeji sana. Lakini kama anafurahishwa na vienyeji ni sawa, unajua kienyeji ni tamu, sinaelewa. Hata kama anatafuta huko Nairobi, sijui kama Nairobi bado kuna nini, kuna kienyeji ama Mombasa. Unajua Mombasa wakifunga ile dera, unajua wanachapanga tako huko ndani ya dera, kitu imeinuka. Ndona Churchill nimwambie fanya hivi bro, na kama atanisikiza atasaidika. Lakini akiendelea hivyo, naambia achana na huyu mtu. Huyu mtu ameshaukataa, yani Debra ashamkataa. Kwani ni kama kuna mtu mwingine, mtu akona pesa, mtu akona do, naambia mimi acha hizo maneno. Hii mambo ya kushinda, ukiomba msamaha sana, atakuja kuona mtu una maana, mtu ovyo ovyo, yani mtu useless bro. Kwa sababu ile mambo Debra ameona pale wakati tumemwacha, yeye ashakuwa roho ngumu kabisa. Hiyo roho yake kwa labda muangalie mafuta ikue at least smooth, ndio arudi ile asau. Sidhani kama anaweza sawa ile mambo aliyofanya ile ya zamani, lakini ikiwezekana mahali huko Churchill, ukiwachi video yangu nitafute, ni inbox, send tu message hapo na mimi ta reply. Tuma tu message kwa namba hapo, takupigia. Unajua ni kama brother yangu, mimi siwezi kukudanganya. Unajua watu huku kwa mitandao wanajaribu kuniharibia jina, lakini mimi najua Churchill si mtu mbaya, lakini kama inawezekana, nda tu tafuta kama mwanamke kazuri uowe na utulie bro, zaa watoto, hata kama unataka kuzaa dozen mzima, 12 of them, it's okay. Kama kuna nguvu ya kulea, hata mimi naweza kusaidia bado, kwa sababu usishinde ukimba msamaha sana. Huyu mwanamke ndo Debra, unajua anajifanyanga anajua kila kitu, akaenda huko Indian Ocean, anaingia anachapa maji, anaenda anataka kuingia mpaka huko katikati ya ocean, hadi anaonyesha watu anajua kuogelea. Huyu Debra, huyu nilimwambia niombe msamaha, na ikosa kuniomba msamaha.